idadi ya meli zinazokuja kupakua na kupakia zimeongezeka kwa mujibu wa taarifa tuliyoipata. Ni baada ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika, na tunampongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya kufanya kazi ya kuwekeza kwenye bandari. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu sana, kwa sababu nyinyi wenyewe mnafahamu uhalisia ulivyokuwa huko nyuma. Imani ilikuwa ndogo kwa wananchi, lakini tunapenda kuthibitisha sisi kama wawakilishi wa wananchi na kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano kwenye kamati hii tumeona vitu vingi sana ambavyo vimefanyika na uboreshaji tumeshuhudia na ufanisi kwa ujumla tumeuona. Ni vizuri serikali ikayafanyia kazi. Tunaomba kile kipande cha reli kutoka eneo la mamlaka ya reli kuja ndani ya bandari, hiki hakijatekelezwa toka tumekuwa tukitoa maelekezo. Kwenye eneo hili tumemwagiza naibu waziri, lakini mamlaka kwa ujumla iweze kusimamia kipande hiki cha reli kiweze kuingia ndani ya bandari. Kukamilika kwa mradi huu kutarahisisha sana na kuondoa msongamano mkubwa wa magari ambao upo, kwa sababu asilimia kubwa ya mzigo utasafiri kwa njia ya reli kwenda kwenye bandari ya nchi kavu. Lakini eneo jingine ambalo tumesisitiza ni kuhakikisha ule mfumo wa mafuta wa KOJ unaondolewa pale ili kuweza kutengeneza mifumo ya kujenga na kuendeleza mamlaka ya bandari, kwa sababu mifumo yenyewe ni ya kizamani. Inahitaji sasa kujenga mifumo mipya ambayo itasaidia kurahisisha shughuli ya suala zima la usafirishaji wa mafuta. Nimeambatana kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ambayo ipo kwenye ziara ya kawaida ya kutembelea miradi mbalimbali, na miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na Wizara ya Uchukuzi kwenye sekta yetu hii ya bandari. Juzi walipita bandari ya Tanga, kamati iliangalia bandari yetu ya Tanga na maboresho makubwa ambayo umefanyika, na leo wamefanya kazi kubwa sana ya kutembelea bandari na kuona mradi mkubwa wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, mradi wa dola 421 milioni. Katika kama mnavyofahamu, serikali hii ya Tanzania imefanya maboresho makubwa pamoja na kutekeleza miradi mikubwa mbalimbali ya kibandari ndani ya bahari ya Hindi na katika maziwa makuu. Huu mradi ambao walikuwa wanatembelea leo ni moja ya miradi mikubwa ambayo imetekelezwa. Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu imeshauri mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo iliyoshauri au kuelekeza serikali tuyachukue na sisi tumeyapokea ni pamoja na kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza maeneo kwenye bandari zetu. Tumeliona jambo hili ni zuri, na kwa kweli kwa mjibu wa katiba Bunge lina wajibu wa kuishauri na kuisimamia serikali. Tumelipokea, nimelipokea mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu, tutaendelea kulichakata, tulikushaanza. Kwa hiyo hata walipotoa hili agizo, maana yake wanaongezea kusimenti kwamba kile mlichoanza kukifanya kakitekelezeni vizuri, ni kitu cha maana, pamoja na mengine. Jina yangu ninaitwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge, ni mbunge mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati ya miundombinu. Shida tuliyokuwa nayo ni uchache wa gati bandari ya Dar es Salaam kulinganisha na bandari ya Mombasa. Means kama tukiongeza hizo gati zote tutakuwa na nafasi kubwa ya kuhudumia shehena nyingi na meli nyingi ambazo watu wengine wanaweza kusema ziko nje hazijahudumiwa, zinaweza zote kuingia nangani, kuingia gatini na kuweza kuhudumiwa kwa haraka. Kwa hiyo wito wetu tu kwa serikali ni kuendelea kuongeza nguvu zaidi katika kuhakikisha wanafanya investment za maana zaidi kwa taifa letu, kwa sababu tunajua biashara hii ni biashara kubwa na ni uti wa mgongo wa taifa letu. Asante.